kutokana na uchanga wa sekta binafsi hapa nchini, tunadhani sasa ni wakati mwafaka kwa mashirika yetu ya umma kujidhatiti kikamilifu kwa kushirikiana na sekta binafsi au kwa kushirikiana nyewe wenyewe kama ambavyo nimeeleza awali, ili kuweza kushiriki katika utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo iliyotarajiwa na ambayo pia imetajwa kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa maendeleo. Itakumbukwa pia kwamba ni hitajio la sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 kwamba serikali na taasisi zote za umma kuandaa bajeti kulingana na mpango wa muda mrefu na mpango wa kati, na kwamba miradi ya maendeleo itekelezwe kulingana na vipaumbele vya taifa vilivyowekwa. Hata hivyo, kuna baadhi ya mafanikio ya kwenye mashirika ya umma ambayo pia leo hii tunayo orodha ndefu ya namna mashirika yetu yalivyofanikisha miradi mikubwa ya kihistoria, ambayo kama tungesubiri fedha za serikali kuu kutekeleza miradi hiyo ingetuchukua muda mrefu sana kuikamilisha. Mfano, mradi wa ujenzi wa daraja la Mwalimu Nyerere lililoko Kigamboni, ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma, ujenzi wa jengo la bunge, pamoja na ujenzi wa majengo mengine mengi ambayo umeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya ujenzi, milki, real estate, ni matokeo ya ushiriki wa mashirika yetu.